Salut kwa mama. Huyu ni Ezin na Grace. Wanarudi nyumbani baada ya kutoka mafunzo ya jeshi. Basi mama anafurahi sana, sema Mungu nakushukuru, wanangu wamerudi salama. Anafurahi sana. Turudi miaka kadhaa nyuma, tunaona mama yao na Grace na Ezin wanafukuzwa kwenye nyumba yao na wanyang'anywa kila kitu baada ya mume wake kufariki. Wanafukuzwa na huyu ni ndugu wa mume wake. Anamwambia hamna shida, wanangu hawatanishinda. Basi aenda kwa rafiki yake na mwambie nisaidie. Nimefukuzwa, nimenyang'anywa kila kitu. Wanasema nimemuua mume wangu. Rafiki yake anamkaribisha ndani na anamwambia usijali, mimi nipo. Sisi tumeteseka wote kwa muda mrefu. Wewe ni rafiki yangu. Tutaishi hapa, tutalea watoto. Basi sawa. Mama yake na Ezin na Grace anaendelea na shughuli zake zingine, anaanza kuuza maji, anauza vitu vidogo vidogo, biashara ndogo ndogo. Huku watoto wake nao wakimsaidia. Wanaenda shule, jioni wakirudi wanaenda kufanya biashara. Huyu mama Emeka bwana anakuwa anamtetea mtoto wake akifanya ujinga sana. Hapa Emeka ametoka kuiba na anakimbia anamwambia ingia ndani, jifiche, ngoja nipambane nao mimi mwenyewe. Anakuja anamwambia mmemwona akiba, mna ushahidi, mtokeni hapa. Anaanza kumtetea mtoto wake. Muda unaenda na hapa tunaona matokeo ya Grace na Ezin yametoka ya kwenda chuo. Wanafurahi sana, anamuonyesha mama yao. Mama anasema jamani, ngoja nikamwonyeshe ndugu yangu. Lazima nimuonyeshe mama Emeka. Nyie watoto nyie. Akakimbia akawaachia biashara pale. Huko nyumbani Emeka ameleta matokeo, amefeli. Mamake anakasika sana, anamwambia mama usijali. Kwanza mimi maisha yangu mimi sio kwenye kusoma. Mimi ni tajiri sana, subiri tu, ni swala la muda. Kwa sababu matajiri wengi hapa wenyewe hawajasoma. Mamake anambia tulia wewe, usinipigie kelele. Basi kina Grace wanaenda chuo na wanamaliza na wanakuwa wanawasiliana na mama yao kila hatua. Na hapo wamaliza chuo wakaenda mafunzo ya jeshi na wakamaliza mafunzo ya jeshi, wamerudi nyumbani mama yao anawapokea kwa heshima sana. Anavua kitenge chake anatandika chini, anambia wanangu piteni maafande wangu. Basi wanafurahi sana. Anasema jamani niiteni mama graduate kuanzia leo. Mungu anasaidia, wanapata kazi na wanamlia mama wao bonge ya nyumba. Basi mama anaenda kumuita rafiki yake anamwambia mama Emeka hebu ona. Yaani nyumba mimi nilikuwa nishazoea kuona mambo kwenye TV. Sasa hivi nayaishi. Na hapa siku zinaenda na wanakuja kumsalimia mama yao kwenye huu mjengo ambao wamemjengewa. Mama anafurahi sana, anafurahi mno. Anasema yani hapa ngoja nimpigie mama Emeka. Aje waone, mmekuwa wanangu, mmekuwa warembo. Yani sikujua kama nina watoto warembo kiasi hichi. Anachukua simu yake anampigia mama Emeka. Anambia mama Emeka njoo uone ndugu yangu, nimeletewa zawadi. Yani kama wamehamishia duka lote ndani kwangu. Njoo shoga yangu uone. Basi mama Emeka anakuja, wanafika pale sebuleni wanaanza kufungua zawadi ambazo wameletewa na watoto wake. Wanamwambia mama Emeka na wewe hatujakusahau, tumekuletea zawadi yako hii hapa. Mama Emeka anaangalia anakuta ni pochi kubwa jekundu. Basi anaangalia lakini moyoni anaumia, yani kwamba ni hawa watoto wameona kitu kinachonifaa mimi ni pochi. Alafu mama yao wamemletea masaa, maurembo, mawigi, manini, mavitu mengi. Basi anaumia roho lakini anajikaza pale, anajichekesha kinafiki. Lakini moyoni anaumia vibaya sana. Hii siku ilikuwa ni birthday ya mama yao na kina Grace. Na mama yake Emeka pamoja na Emeka wanakuja mjini huku. Emeka anaona gari anashangilia. Mama jamani, my dream. Kama yake anambia toa ujinga hapo. Wenzako wakiwa wanasoma na kutafuta hela, wewe ulikuwa unaiba. Hebu twende ndani bwana. Wanaingia ndani pale. Emeka anataka kuiba hiyo wine hapo mezani, lakini mama yake anamwangalia kile kijicho cha wewe chukua hapo uone. Basi wanashuka na wanamsurprise mama yao na Emeka siku ya birthday yake pale, wanamwimbia happy birthday to you. Emeka anacheza kama haelewi yani. Happy birthday to you. Niende studio sasa. Basi baada ya birthday kuisha narudi nyumbani. Mama yake Emeka anasema yani nilichokiona kule mjini mpaka sasa hivi akili yangu haijatulia. Tu umetoa wapi hela? Ni kusoma tu au na kitu kingine? Emeka anasema ni mwenyewe nashangaa mama. Basi huku mama yao anawashukuru sana, anambia wanangu nashukuruni. Mmejua kunifanya niwe mwenye furaha. Nashukuruni sana. Basi siku kadhaa zinapita na Grace na ndugu yake wakiwa huko mjini. Simu yake inaita na anakuwa analalamika, anapiga simu kila saa. Kwani achoki unaye bana? Akiona apokelewe si aache. Kumbe ni mama yao. Sasa hivi wanamchukia mama yao, sijui aliwafanya nini. Na hapa tunaona wamekuja nyumbani kwa mamake na Emeka, wamemletea mazawadi mengi sana. Mamake Emeka anambia wanangu msiniite tena aunti, niiteni mama. Mimi ndo mama yenu kuanzia leo. Wanafurahi sana watoto, sijui wamelogo, sijui nini kimewapata. Anamwambia afungue niwaambie kitu kimoja. Kama hamjui mama yenu amewaloga. Mama yenu ameniambia nimsindikize kwa mganga mara nyingi sana. Anapeleka picha zenu. Alafu kitu kingine msichokijua mama yenu ndo alomuua baba yenu. Ndio maana hata ndugu zenu waliwafukuza. Basi yeye akapanic sana, akaenda akamfuata mamake nyumbani. Mamake analalamika, "Kwani mpokee simu zangu?" Napiga simu ampokee. Kwanza nimetoka huko mpaka sasa hivi hamnitafuti. Huyu dada anamwangalia mamake jicho la dharau, anamwambia, "Una nguvu za kusema kabisa tupokee simu zako, mchawi mkubwa wewe. Unatologa unafikiri tulikuwa hatujui?
tunajua vizuri sana. Sasa leo nimekuja kukuambia, kuanzia leo mimi sio mwanao wala Grace sio mwanao. Yaani utusahau kabisa. Akachukua na picha zao, wakawa wameondoka, akamwacha mamake pale. Pressure ikawa imepanda, anapiga kelele, nisaidie please. Na mama Emeka akawa amekuja huko anajifanya kumbembeza kinafiki, eti hao ni watoto tu, labda hawako sawa, jaribu kuongea nao tena. Anamwambia mimi nimewakosea nini wanangu kuniambia maneno kama? Anambia hamna bwana, watoto wana mambo mengi, we relax au mimi niache nitaongea nao. Basi Grace na Ezina wakawa wamehamishia mapenzi yao yote kwa mama Emeka. Yaani wakawa wamemsahau mama yao kabisa, hawapokei simu zake, hawataki kumsikia. Na mama Emeka akawa anakuja kuwasalimia mara kwa mara, anakuja na Emeka. Na bahati mbaya Emeka akaanza kudate na Grace. Grace mwenyewe haelewi imekuaje. Na hapa wakiwa wanakula lunch, Emeka anamwambia Grace, will you marry me? Grace anakuwa kama haelewi, lakini baadaye anakubali tu. Yaani mwenyewe anakubali, lakini anaonekana hana furaha kabisa. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo. Emeka akawa anampelekesha Grace, yani tafikiri yeye ndo father house, yani ndo mwenye mali zote hizo. Kwa hapo nyumbani kwa Grace, anamwambia mpikie chakula, akimpelekea anamwambia chakula kibaya, hataki, ampikie kingine. Kwa maisha yakawa magumu. Grace yuko na Ezine wanaongea, mama anawapigia simu, akawa anaiangalia simu, anaweka pembeni. Na mama yake huko anaumwa vibaya mno, akampigia mama yake Emeka, akamwambia njoo nisaidie, homa imenibana sana. Akamwambia anakuja sasa hivi usijali. Alipofika akampelekea chakula, akawa amekula, akamwambia basi saa ngoja niende nikamuite mtu wa pharmacy aje akuletee dawa. Akawa ameondoka, lakini hakumuita yule mtu wa pharmacy. Mamake na Grace amekaa muda mrefu anasubiri mtu wa pharmacy afike. Mtu wa pharmacy akawa hafiki, ikabidi ampigie mwenyewe. Alipompigia mtu wa pharmacy akawa amekuja. Kaambia mbona mamake Emeka hajanipigia simu kama unaumwa, wala hajaniambia nikuletee dawa yoyote, na nimekutana naye pale lakini hajaniambia chochote. Basi mama akawa amehisi kuna kitu hapa. Na alipokuja huyu daktari akawa amempa dawa, na huyu mama akawa amekaa sawa. Baadaye mama Emeka anakuja na anamwambia wewe umeshtuka kuniona mzima ulitegemea nitakufa si ndio? Akamwambia kwa nini? Akamwambia si ulisema umemfuata mtu wa pharmacy na haujamwambia chochote na umekutana naye na hujasema chochote. Akamwambia sasa mimi nishajua mpango wako, na chochote ambacho umewafanyia watoto wangu kakitoe sasa hivi, kwa sababu hautaamini kitakachokutokea. Akamwambia wewe hebu usinipigie kelele. Wewe mara ngapi nimekufanyia mambo mema, lakini wewe umekuja kufanikiwa wewe na watoto wako mnanisahau. Wewe ulipofukuzwa mimi si nilikusaidia. Sasa hivi wanao wanafanikiwa wananiletea mimi kipochi kimoja. Kweli? Hapana. Sasa pata machungu ambayo nilikuwa nayapata mimi. Huko Emeka ameshakuwa content creator, yuko tap the screen, share tuongezeke hapa. Ni asubuhi hiyo, mwenzake anatoka anaenda kazini. Anamwambia oya unaenda wapi? Kama naenda kazini. Akamwambia unaenda kazini na mimi mwanaume wa nyumba sijala. Wewe kama unataka kwenda kazini nenda kanipikie kwanza ndio uende kazini. Mwanadada akaenda akaweka pochi yake mezani, akaenda kumpikia mume wake mtarajiwa. Huku mamake na Grace ameshajua tayari na vita. Akawa amechukua Biblia ambayo walikuwa wanaitumia watoto wake walipokuwa wadogo. Juu ya Biblia kuna picha ya watoto wake. Akawa ameangalia akamwambia Mungu nisaidie watoto wangu, unajua si akili zao. Basi akawa ameanza kusali pale. Anasali. Na hisi Emeka akawa amerudi kijijini, hapo ni anamwaga hela, wanamfuata nyuma wanamwimbia anko tajiri, anko Emeka, anko tajiri, anko Emeka. Mamake anatoka na mkumbatia, mwanangu nipige na hizo hela baba, nipige na hizo hela. Huku Grace na Ezine wamekaa na mawazo. Grace anamwambia Ezine, nahisi kabisa sio mimi huyo, yani najisi kabisa naishi maisha tofauti na maisha yangu. Kamwambia mimi mwenyewe hata sielewi. Yani sijui nini kimetukuta. Yani sielewi mpaka sasa hivi. Kuna namna najisikia sio sawa. Nahisi kuna kitu. Basi Emeka amefika nyumbani na umeme ulikuwa umekatika. Kaingia chumbani kwa mamake, kawa anatafuta, akakuta mishumaa miwili imefungwa kwenye kitambaa chekundu. Akasema yani mama naye hajachaga tu mambo ya kufunga vitu. Sasa mishumaa naifichaje chini ya uvungu jamani? Akachukua ile mishumaa, akafungua kile kitambaa, akaenda akawasha pale sebleni. Mamake anarudi, anamwambia Emeka, hii mishumaa umetoa wapi? Akamwambia nimekuta chumbani kwako huko unafunga na vitambaa vyako unaficha chini ya vungu kweli. Mamake akasema Mungu wangu, umeshaharibu Emeka. Mamake akachanganyikiwa sana. Hapo mume uko umerudi, mamake akakimbilia chumbani. Basi huku wanaamka asubuhi, wanapigiwa simu, wanaambiwa mamake Emeka pamoja na Emeka wamekuwa machizi, wamechizika, wamekuwa vichaa. Basi Ezine na Grace wanaenda kijijini na wanamkuta kweli Emeka pamoja na mama yake wamekuwa machizi na watu wa mazingira. Na pale wanamkuta mama yao pia.
na mama yake Emeka anasema niliona wivu, yani wewe mazawadi manini unaletewa wewe wakati mtoto tumeteseka kulea pamoja, wewe binadamu gani usiyekuwa na shukrani. Hapo amechizika, anaongea maneno kama hayo. Mama anajisikia vibaya, analia, na watoto ndo wanakuja kugundua kama kumbe mama yake Emeka alikuwa amewaloga, na ile mishumaa ile ambayo ilikuwa imefungwa mule ndani ni mama Emeka alienda kwa mganga, na mganga alimpa mishumaa hiyo mile, akamwambia ifunge na kitambaa chekundu. Hapo atakuwa ameweza kuwa control hao watoto, chochote ambacho watataka watakuwa wanakifanya, akitaka wamchukie mama yao watamchukia, na ndio ilivyokuwa. Basi Grace na Ezina wanamwomba mama yao msamaha na mambo yanaisha na wanaendelea kuishi kama kawaida, huku Emeka pamoja na mama yake wanabaki kuwa machizi, na ndio unakuwa mwisho wa story yetu. Asante kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Subscribe, kulike na kucomment my love. Bye.